kuambia ati lazima uwe ukienda mbele saa zote. Kuna pia reverse katika imani. Kama umeenda mbele na ukipata sasa mbele you go back. Ndio Biblia inasema katika Ufunuo kwamba ukiama unaendelea safari na ugundue umekosa, urudi nyuma mahali uliwachia na uendelee na safari. Haisemi uendelee uende kuchukua, uende kukata kipo kikacho uende mbele. Hapana. Rudi mahali ulikuwa. Bwana asifiwe. Na that is practical. Namalizia. Wakati sasa Musa alitaka tu atoke mlima Sinai na kwenda kutoa wana aambia wana Israeli, "Muje kwa sababu siwezi kuja huko. Mnajua kile nilifanya. Mpitie tu kando tukutane karibu Red Sea." Aliambia, "Hapana, rudi." Akasema, "Wewe Mungu unajua. Unajua siwezi kurudi mpaka kwa faraka." Akaambia, "Huko huko ndio utarudi." Kuanzia safari. So my friends, you are not the first one kurudishwa mahali ulikuwa. Ukiwa tu mtu sawa. Hata mwingine anapoona ndugu zetu ambao walienda pale, wako sawa. Wale wanarudi wako sawa. Kwa sababu roho ya Bwana sio na warudi mahali walitoka. Warudi mahali waliangukia. Kwa moja. Na uko sawa. Uko sawa. Bwana sivi. Amen. Uko sawa. Mtu asikuambia ni makosa. It is biblical. Urudi mahali pale, you make peace, then you continue. So mama, umefanya vizuri kuja hapa. Hapa ni kuja kuchukua neno. Lakini mimi nakurudisha kwenu. Urudi kwa watu mahali umetoka. Si ulitoka wapi? Sema. Urudi sema. Uende kwanza huko kazi. Sasa nikija huko nitakuwekea altar. Na nyinyi ambao mko hapa mmeelewa maana ya altar, isn't it? Yes. Hii altar, hii kazi nimempa saa hii ambayo Mungu anataka fanya. Anafaa awe akitoka kwa nyumba yake, kwa altar yake. Lakini sasa kama sitakuja kuidhinisha hiyo altar, sasa atakuwa na itabidi tu afanyie kazi kanisani. Hatakuwa na altar. Bwana si altar yake itakuwa transferred kwa Israel kwa kanisa. Kisa nikija nikimuombea atakuwa na altar even from home. Akitoka pale anaweza kwenda anywhere in the world. So that is the meaning about it's important. Ninapoambia watu nataka kuja kuomba wanafikiri natafuta pesa. Hapana. Na gharama ile 1015 ni gharama. Sasa napokuja kuomba, sasa wewe utatoa sasa sadaka yako. Sasa hii hakuna sadaka. Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa wakati nakuja, nyinyi watoto wake mjue gharama ile nakuja nao, hii 1015, imagine 7000 kuja. 7.5. Tena 7000 kuja. Nimebaki na nini hapo? Maombi kwenda hakuna. So nyinyi pia mnapoenda wakati nakuja na wazee wangu, mjue wazee hawa pia wanataka waseme toto. Mama agase akue mzuri. Bwana zi sadaka ya siku hiyo ya altar ni ya boma. Tunaenda mahali pengine mtu anabeba shilingi 500 anakupa. Ama anakuambia tu Bwana asifiwe aende. That is an altar. Na lazima you must sacrifice. Labda kwa boma hilo vifo vinaendelea. Au kwa boma hilo watu hawafanyi kazi. Labda boma hiyo laana zimetoka. Labda boma hiyo majirani wa. So you need wewe mwenyewe kuona hii sadaka ninatoa. Hii sadaka ni ya jambo fulani, hii sadaka ya jambo fulani, utoe. Wakati kuhani anakuja kuomba, naye Mungu akubali. Wangapi wamelaani bomaleni? Wangapi wameenda kwa waganga wakitaka mkufe? Wametoa huko pesa na mganga ndio anaona usipotoa you outdo mganga. Sasa unapoenda kama anakuambia aende leta mkia wa ndio utapata kisha kambi hiyo ikiwa ndogo uko mahali shilingi 1050. Sasa unakuta kwamba nyinyi mmeharibiwa na watu wa mataifa ambao wa miungu mingine wametoa expensive. Sasa unapokuja kanisani na kuna shilingi 50 atunatoa unataka ku outdo ratili ya 50,000. My friend, you cannot. Ndio kwa sababu wengi wanaombewa hawawezi kupona. Wana, kwa sababu hao wanafikiria tu. My friend, sadaka ina kazi. Kama si hivyo, Mungu angesema leteni kwa nyumba yangu. Angesema. Na sadaka inatokana ukishamaliza fungu la 10. Toa fungu la 10 umalize ndio uanze kutoa sadaka. Amen. Amen. Mimi nimesema ibada. So napokuja
hata sijawahi kufundisha watu namna hivi.